Jiji zima lilipigwa na butwaa. Jiji zima lilibakiwa na kiulizo pale ambapo mabinti walikuwa wakiuawa na miili yao kukutwa ufukweni mwa bahari ya Hindi. Pamoja na kuuawa kwao, lakini bado haikujulikana ni nani ambaye alifanya mauaji hayo kwa mabinti wasiokuwa na hatia. Ni asubuhi na mapema, majira ya saa 12, na kijua kilikuwa ndio kwanza kinaanza kuchomoza. Kila kona ya jiji redio zilikuwa zinasikika kutangaza mauaji na miili ya wasichana ambao ilikutwa kando kando ya bahari ya Hindi. Ilikuwa ni habari ya kusikitisha, na kila mwananchi ilimgusa na kumfanya awe ni mwenye huzuni na kuwasikitikia wasichana hao ambao walikuwa wameuawa na kutupwa ufukweni. Yalikuwa ni matukio ya mfululizo ya mauaji ya wasichana yaliyokuwa yanaendelea kwenye hilo jiji, na hakuna hata mmoja aliyewahi kujua ama kugundua ni nani aliyekuwa anafanya hayo matukio mazito kwa wasichana wasiokuwa na hatia. Mitandao ya kijamii, picha za matukio hayo ziliendelea kusambaa na kila mwananchi aliweza kujionea, na ilikuwa ni habari ambayo ilitikisa kwa miezi 6 tangu matukio kama hayo yaanze kuripotiwa na jeshi la polisi sambamba na wananchi pia. Miezi 6 kweli? Jeshi la polisi linafanya kazi gani sasa mpaka sasa hivi hawajaweza kumkamata mtuhumiwa ama watuhumiwa ambao wanahusika na haya matukio? Basi hata kuwashuku tu ni wakina nani? Wanataka sisi wananchi tuamini nini juu yao? Alisikika mwanasiasa mmoja ambaye alikuwa akizungumza kwa uchungu sana alipokuwa anahojiwa na waandishi wa habari nje ya ukumbi wa bunge. Sasa jamani, amani iko wapi eh? Yaani watoto wetu washindwa kutembea kwa amani na kusoma kwa amani eti kwa sababu ya kuhofia uhai wao na maisha yao. Alizungumza mwanamama mmoja ambaye na yeye pia alikuwa anatoa maoni yake alipokuwa anahojiwa na waandishi wa habari kwenye tukio la ukusanyaji wa maiti. Nitahakikisha jeshi la polisi linapambana na matukio haya mpaka pale tutakapowapata wahusika wa haya mauaji ya wasichana. Mauaji yanayoendelea kwenye mji wetu huu. Na mbaya zaidi, wanaolengwa ni wanafunzi wa chuo kikuu. Pia nipende kutoa rai kwa wasichana ambao ni wanachuo. Wawe makini na waache pia kukubali ofa na mialiko ya watu wasiowajua. Alisikika kamanda wa polisi wa mkoa akizungumza na waandishi wa habari. Jiji zima watu walikuwa wakizungumzia haya matukio ya wanafunzi wa kike kukutwa wakiwa wamekufa kwenye fukwe ya bahari ya Hindi. Wengine walikuwa wanakutwa wametupwa baharini na wakiwa tayari wameshakufa, na wote walipokuwa wanafuatiliwa walikuwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Ufukweni mwa bahari zilionekana maiti 3 za wasichana waliokuwa wanatafutwa kwa muda wa wiki nzima bila ya kuonekana. Wote walikuwa ni marafiki wanaoishi chumba kimoja kwenye hosteli ya Mabibo, na walipotea siku moja baada tu ya kutoka kwenye vipindi chuoni. Waandishi wa habari na jeshi la polisi walionekana kuchukua ushahidi pamoja na picha, huku wananchi wakiwa wamesimama wakitazama tukio zima jinsi linavyoendelea. Baadhi ya wananchi walionekana kushikwa na jazba na kuanza kulipigia kelele jeshi la polisi kwa kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa bahati nzuri, mkuu wa jeshi la polisi alikuwepo eneo la tukio na alitumia busara ya hali ya juu sana kuwatuliza wananchi ambao walikuwa wanakuja juu kutokana na hayo matukio yaliyokuwa yakiendelea. Tafadhali wananchi, tunawaomba muwe wapole. Hata sisi jeshi la polisi tunahitaji msaada wenu wananchi. Tunahitaji mtupe habari kwa yoyote mnayemwona ama mnayemuhisi anafanya matukio yake yasiyoeleweka. Kamanda wa polisi alizungumza huku akiwa anawatuliza wananchi waliokuwa mbele yao. Wananchi walikubaliana naye kishingo upande. Walisambaa huku miili ya wasichana ikichukuliwa na kwenda kuhifadhiwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwenye chumba cha mochwari alionekana mpelelezi wa jeshi la polisi akiwa na daktari
wakijaribu kuangalia miili ya wasichana ambao walikuwa wamehifadhiwa hapo. Dokta alikuwa amempatia askari majibu ya kitabibu na kwenda kuiona hiyo miili ili wapate kujua tatizo ni nini na mauaji yao yana nini ndani yake. Maiti zote zilikuwa hazina majeraha wala hakuna sehemu ambayo ilionyesha wamepigwa, ila majibu ya kitabibu yalionyesha walibakwa. Na pia walionekana wamilishwa sumu ambayo ilikwenda kuharibu mfumo wote wa upumuaji. Na walikutwa mapafu yao wote yakiwa yameoza vibaya. Inaelekea sumu ni kali sana na huwa wanavutishwa na mwisho wanafanywa vitendo vya kikatili kama kubakwa. Daktari alizungumza huku akiwa anampatia ripoti ya kitabibu mpelelezi. Baada ya dokta kumaliza kuelezea ripoti, askari ambaye ni mpelelezi aliyefahamika kwa jina la Ima alianza kuzitazama hizo maiti kwa umakini sana. Alikuja kugundua kitu upande wa ubavu wa kushoto. Alitulia kwa muda na kutazama kwa makini. Kisha akamtazama daktari ambaye alikuwa pale amesimama. Alinyooshea kidole kwenye mbavu ya maiti mmoja iliyokuwa mbele yake. Huu mstari mweusi unamaanisha nini? Aliuliza Ima akiwa anamtazama daktari. Daktari mwenyewe alionekana kushangaa na kusogea karibu na hiyo maiti. Aliuona huo mstari mweusi ambao ulikuwa umechora kutokea usawa wa kwapani mpaka karibu na kiuno. Wakati daktari anajiuliza kuhusu huo mstari, ndipo Ima alipoanza kupitia maiti moja baada ya nyingine na kugundua kwamba maiti zote hizo zilikuwa zina mstari mweusi. Tafadhali, naomba na zile maiti nyingine ziletwe hapa kama bado ndugu zao hawajazichukua. Ima alizungumza na kutoa amri kwa daktari. Sawa. Aliitikia daktari akiwa anatoka mochwari. Ima aliendelea kutazama kwa makini hiyo mistari, lakini alishindwa kugundua kwa nini ipo kwenye hiyo miili. Na pia vile vile alikuwa akijiuliza ni kwa nini maiti zote ziwe na mstari unaofanana. Aliweza kuhisi basi hiyo mistari itakuwa ina uhusiano mkubwa kabisa na vifo vya hao mabinti. Na ndio maana aliweza kutilia shaka na kumtaka daktari alete miili mingine ambayo iliokotwa kutokana na matukio ya upotevu na mauaji ya wasichana ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Baada ya muda kidogo maiti nyingine mbili zililetwa mbele ya Ima. Alianza kuzitazama, nazo pia alizikuta na mstari mweusi upande ule ule wa kushoto. Hii ina maana gani? Nahitaji majibu ya kitabibu zaidi, Ima alimweleza daktari. Sawa Inspekta, alijibu huku dokta akiwataka wasaidizi wake wachukue maiti moja na kwenda kuzifanyia uchunguzi wa kina. Ima alienda kukaa nje akisubiri majibu kutoka kwa dokta, huku akiwa ni mwenye mawazo, na muda huo alikuwa anatazama picha za maiti ambazo alikuwa akizitazama ndani baada ya kuzipiga picha kwenye hilo eneo lenye mstari mweusi. Alikaa kusubiria kwa muda wa masaa mawili mpaka pale alipomwona dokta anamfuata akiwa mwenye haraka na shauku ya kuzungumza na Ima. Inspekta, aliita dokta. Yes, alijibu Ima akiwa anasimama na kumtazama dokta kwa makini sana. Samahani, unaweza kuongozana na mimi? Aliuliza daktari. Bila shaka dokta, alijibu Ima huku akiongozana na dokta kwenda chumba maalum cha uchunguzi. Baada ya kuingia kwenye hiko chumba, alionekana Ima ameduaa na kutazama mwili wa msichana mmoja ambao ulikuwa juu ya meza kubwa, huku ukiwa umepasuliwa na kufunuliwa usawa wa mbavu mpaka kifuani. Ima aliitazama ile maiti na kutazama maiti ambayo ilikuwa pembeni yake ambayo yenyewe haikupasuliwa, na kisha akamtazama daktari. Dokta, hii ina maana gani? Inspekta, inaonekana wauaji wanachukua baadhi ya viungo vya ndani na kisha kuitupa miili. Dokta alijibu akiwa anamtazama Ima kwa makini sana.
Alionekana Inspekta Ima akiwa anaitazama hiyo maiti mbele yake kwa makini na kuonekana ameanza kupata kitu baada ya kugundua huo mstari mweusi kwenye hizo maiti. Huu mstari mweusi ni teknolojia ambayo wanatumia baada ya kuwapasua na kutoa viungo vya ndani. Kuna kemikali wanaitumia kuunganisha mwili uliopasuliwa bila kushona kwa ajili ya kuficha watu wengine wasiweze kugundua upasuaji wao. Alizungumza dokta akionekana kuitazama ile miili kwa umakini sana. Daktari, naweza kuuona na huo? Ima aliuliza akiwa anaionyeshea kidole ile maiti ambayo ilikuwa pembeni. Ndiyo, hakuna tatizo, alijibu dokta na kuanza kuiandaa ile maiti nyingine. Baada ya muda alionekana dokta akiwa anachukua viwembe na vifaa vya upasuaji na kuanza kuweka kwenye ule mstari mwanzo karibu na kikwapa, na baada ya kukichomeka kisu maalum ulionekana mwili kuachia wenyewe kufuatia ule mstari mweusi na kufunuka. Ima alibaki akishangaa na daktari alianza kuufunua kwa mkono na kuweza kufunua mpaka usawa wa kifua, na walianza kuona ndani ya hiyo maiti baadhi ya viungo kama moyo, ini, figo vilikuwa havipo. Okay, naomba uviainishe kwenye ripoti yako haraka iwezekanavyo ili kusudi tuanze kulifanyia kazi, alizungumza Ima akiwa anatoka kwenye hicho chumba na kumwacha dokta aandae ripoti. Jeshi la polisi ilitoa taarifa ya daktari juu ya kile ambacho imeweza kugundua, na waliweza pia kutoa ushauri kwa wanafunzi wa kike wawe makini sana na pia wawe wanatembea kwa makundi nyakati za usiku. Kwa kufika mbali iliwabidi jeshi la polisi kutoa namba maalum kwa ajili ya matukio kama hayo. Wasichana wa chuo wakiona tu kuna watu ambao hawaeleweki, basi wapige namba hiyo bure moja kwa moja polisi na waweze kupatiwa msaada. Suala lilianza kuonekana kama jipya, na ndio kwanza lilikuwa limeanza upya, kwa sababu jeshi la polisi walikuwa hawafahamu ni kwa nini hao wasichana wanauawa na kupotea. Sasa wakawa wamepata sababu ya kwamba wauaji wanachukua viungo vya ndani vya watoto wa kike na kwenda kuviuza kwenye black market, na hata wasichana wengine walikuwa hawaonekani baada ya upotevu wao. Alionekana mwanamama mmoja mtu mzima akiwa anatazama taarifa maalum ya kamanda mkuu wa polisi. Tena alionekana akiwa makini sana akifuatilia kila neno. Wakati akiendelea kutazama, mara ulisikika mlango wa kutokea barazani unagongwa. Alijikuta akitulia na kuendelea kusikiliza tena. Uligongwa tena kwa mara nyingine, lakini kabla hajajibu ilisikika sauti ya msichana ikiitikia kutokea jikoni. Alitoka msichana mmoja ambaye alikuwa amevaa kimjini. Alielekea mlangoni akaufungua mlango huku akiwa ni mwenye furaha sana. Wow, karibuni jamani, alisikika huyo msichana akiwakaribisha rafiki zake. Waliingia wasichana watatu huku akiwa wamevaa kama alivyovaa huyo msichana. Japokuwa nguo zao zilikuwa hazifanani, lakini aina ya mavazi yao yalikuwa ni ya kimjini. Naweza kusema yalikuwa ya kisista duo. Yaliwafanya wanaonekana ni wanafunzi wa chuo. Walikuwa wamevaa vinguo vya mtego huku wakiwa na vibegi vyao vidogo migongoni ambavyo hata useme uweke daftari dogo la vijumba lisingeweza kuenea. Baadhi ya wengine walikuwa wamebeba na midoli mikononi mwao. Utaweza kusema ni watoto, lakini ilikuwa mradi tu waonekane wa mjini na wanakwenda na wakati. Wakati wanaingia na kumsalimia ule mama ambaye alikuwa amekaa sebleni, alikuwa ametoka kutazama taarifa ya jeshi la polisi kwamba wauaji wanachukua viungo vya ndani vya wasichana. Shikamoo mama, walisikika wale wasichana watatu ambao waliingia wakimsalimia huyo mama. Marahaba. Mwanamama aliitikia akiwa anawatazama hao wasichana walivyovaa mpaka walipokaa kwenye viti. Mama, kama nilivyokueleza jana na baba, leo ndio siku ambayo tunakwenda kwenye sherehe ya kuzaliwa ya rafiki yetu tunayesoma naye darasa moja.
Alisikika huyo mtoto wa huyo mama akizungumza na mama yake. Eva mwanangu, Eva, kwa uvaaji huu ndo mnatembea huku barabarani kweli? Mama huyo alimhoji mwanaye. Lakini walionekana wale wasichana wengine na Eva mwenyewe wakicheka na kumtazama mama yao na kumwona kama mshamba kwa utani. Mama bwana, sasa hapa kuna ubaya gani? Aliuliza Eva. Hata hivyo mama, hatutembei kwa miguu. Nimekuja na gari ndo tutakalolitumia kwenda huko. Alisikika msichana mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Ana akijibu huku akiwa anacheka na kumtazama mama yake Eva. Ni sawa, ila muwe makini. Nasi mnasikia wasichana wenzenu wanavyopotea na kuuawa. Mama Eva aliwasisitiza sana watoto wake hao. Wote walikuwa kimya na kutazamana, na kisha wakamtazama Eva na kujikuta wakikumbuka jambo la muhimu sana. Lakini baada ya muda walionekana kuchangamka, walionekana kama wamekumbuka jambo. Tuna namba ya polisi ya bure, muda wote tumeambiwa tupige. Alijibu Eva akiwa anachukua mdoli wake na kuwataka wenzake watoke waondoke. Mama, bye. Eva alimwaga mama yake na kwenda kumbusu shavuni. Walitoka wote na kumwaga mama yao huku wakiwa ni wenye furaha sana. Na wakati wanatoka walipishana na baba Eva ambaye alikuwa anarudi kutoka kazini. Walimsalimia huku wakiwa wanatoka. Na huyo mzee alikuwa anawatazama kwa mshangao bila kuongea chochote. Lakini mwishowe waliondoka bila hata ya kumjali. Ni mavazi gani haya mke wangu jamani? Baba Eva alioja akiwa anakaa pembeni ya mke wake. Nimesha sema nimechoka kwa mtoto wako mme wangu. Sasa unadhani nitafanya nini mimi? Mama Eva alijibu akiwa anaonekana amechoka kweli. Haya sawa, lakini wanaenda wapi saa hizi jioni? Baba Eva alimuuliza mkewe tena. Si jana alikuaga kwamba leo atakwenda kwenye sherehe ya rafiki yake, au umeshasahau mme wangu? Baba Eva aliishia kuguna tu. Alitulia huku akiwa mpole, maana aliona kama mambo ni magumu na yatamuumiza kichwa bure. Ila sasa hivi jiji limeshachafuka na limeharibika. Haswa kwa hawa watoto wa kike, ni hatari sana kutembea usiku. Mzee huyo alimueleza mke wake huku akiwa kwenye television. Ilionekana habari kwamba kwa siku hiyo wasichana wa chuo wanatakiwa wakae majumbani na wasiwe kwenye mkusanyiko, maana jeshi la polisi linafanya kazi yake na limeweka mtego wa kuweza kuwakamata watuhumiwa, maana walishaanza kushukiwa kwamba ndio wanaohusika kwenye masuala mazima ya upotevu wa wasichana. Walipotazama pale, mtu na mumeo walijikuta wanatazamana. Wakakumbuka ya kwamba binti yao pamoja na marafiki zake wameshaondoka. Walipotoka nje kwa ajili ya kuwazuia pia hawakufanikiwa kuwakuta. Ndio kwanza walikutana na vumbi. Walijikuta wakiwa wanatazamana, wasijue wanatakiwa wafanye nini kwa wakati huo. Tunafanyaje sasa mume wangu? Mama Eva alimuuliza mumeo akiwa ni mwenye wasiwasi sana. Mungu ndiye atakayewalinda, watarudi salama, alizungumza baba Eva akiwa anaingia zake ndani. Msikilizaji, ulikuwa ni usiku mwanana kwenye sherehe ya kuzaliwa. Sherehe ya mwanadada Sia ambaye ni classmate wa Eva pamoja na marafiki zake waliokuwa kwenye pabu moja katikati ya Sinza, huku mziki ukiwa unarindima na watu walionekana wote wenye sura za furaha sana. Walikuwa wanaenjoy na kufurahia burudani zilizokuwa zinadondoshwa kwenye pabu hiyo. Na DJ alikuwa amepangilia nyimbo zake za kuchangamsha kweli kweli. Eva pamoja na rafiki zake watatu walikuwa wamekaa kwenye meza ambayo walikuwa wameandaliwa na rafiki yao huyo ambaye ndio alikuwa mhusika wa sherehe. Unaambiwa walionekana wanafunzi na baadhi ya wavulana ambao walikuwa sio wanafunzi.
lakini wanafahamiana na Sia ambaye ndiye mhusika mwenye siku yake ya kuzaliwa. Alionekana mvulana mmoja mtanashati, na hata kwa muonekano wake tu ulionyesha ya kwamba ni mvulana mwenye maisha mazuri sana. Yaani alikuwa anatoka kwenye familia yenye pesa ndefu mno. Muda wote ule mvulana alikuwa anatazama meza ya kina Eva na rafiki zake. Ana ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kumshtukia huyo mvulana ambaye alionekana ni mpenzi wa Sia. Jamani, mbona yule shemeji yetu anatazama sana meza yetu? Ana aliwauliza wenzie ambao walikuwa busy wakitingisha vichwa na miili yao kutokana na mziki mzuri uliokuwa ukidondoshwa na DJ. Umeanza na wewe na mitamaa yako. Umeanza tamaa zako za kuwamezea shemeji zako mate, si ndio? Alikuwa ni G ambaye alikuwa akimjibu Ana. Jamani, sio hivyo. Haya, ngojeni muone wenyewe sasa. Alizungumza Ana akiwa anawataka wenzake wawe wanamfuatilia huyo mvulana. Na kweli walitulia, na walipokuja kugeuka kumtazama, walimuona akiwa anawatazama wao, na haswa alikuwa akimtazama Eva ambaye yeye alikuwa hana habari naye kabisa. Alikuwa yupo busy akicheza mziki kwa furaha. Wenzake na Eva waliweza kumuona huyo mvulana na walimshangaa Eva ambaye alikuwa hana habari kabisa. Sasa jamani, mbona kama anakutazama sana wewe Eva? G aliamua kuuliza akiwa anamtuliza Eva aache kucheza mziki. Nini nyie? Eva akauliza akiwa anawatazama wenzake. Jamani, si umemwona shemeji yako anavyokutazama kwa jicho la fisi na wewe? Alisikika Amy akiwa anamuuliza Eva. Shemeji yangu nani tena jamani? Eva aliuliza akiwa anamtazama Amy ambaye alimuuliza swali. Angalia kule meza kuu kwa Sia. Ana alimuelekeza Eva. Kweli bwana. Eva alipopeleka macho yake kwenye meza kuu, alikutanisha uso wake pamoja na huyo mvulana. Alijikuta akitabasamu na kumkonyeza Eva huyo kijana. Wote walionekana kushangaa na kumtazama Eva ambaye alikuwa ameduaa, hajui chochote kinachoendelea, kwa sababu aliona ni kama majanga tu kwa upande wake. Hivyo huyu ni mpuuzi eti? Eva akawauliza wenzake na kuacha kumtazama huyo mvulana. Kwanza kabisa wenzake wote walicheka wakamtazama Eva ambaye alikuwa anaonekana amechukia sana, huku akishushia na wine taratibu, kisha akashusha kikombe chake mezani. Sasa mnachocheka nyinyi ni nini jamani? Kinachofanya mcheke hasa ni nini ndugu zangu? Eva aliwauliza wenzake akiwa ameshapoteza mudi kabisa. Ubadiliki wewe, kila siku ni yule yule. Ana alizungumza akiwa anamtazama Eva. Mimi siwezi kubadilika kwenye mambo yasiyokuwa na maana kwangu. Kama nikibadilika alafu naweza kupata GPA ya 5, mbona chapu tu? Aliongea Eva na kuwafanya wenzake waache kucheka na kugongesha mikono sasa. Baada ya muda alionekana Eva akiwaaga wenzake, akaelekea washroom, huku wenzake wakiendelea kujipatia vinywaji huku akicheza mziki kwa furaha. Na wakati huo ratiba ya sherehe ilikuwa ikiendelea pia. Baada ya Eva kuelekea chooni ama washroom, alionekana na yule mvulana alinyanyuka na yeye pia akaelekea kule washroom. Jamani, jambo limeshakuwa jambo. Alizungumza G akiwa anawashtua wenzake. Kwa nini? Vipi kwani? Aliuliza G akiwa anashangaa pia. Shemeji naye kaelekea huko alipokwenda Eva. Wote waliguna na kushangaa wakimtazama huyo mvulana ambaye alikuwa anakwenda alipoelekea Eva. Hebu ngoja nikaone. Alizungumza Ana akiwa ananyanyuka sasa na kuelekea washroom pia. Wenzake walibaki wakicheka huku wakimtania. Umbea tu huo, yatakushinda dada. Aliongea Amy akiwa anacheka na G huku akiendelea kunywa taratibu wakiburudishwa na mziki laini. Lakini upande wa Eva alionekana akiwa washroom akinawa na kujitazama kwenye kioo, huku akiwa hana habari kama kuna mtu huko nje alikuwa anamfuatilia yeye.
Alipomaliza kujitazama huku akitabasamu, alichukua tishu na kujifuta mikono yake, akaitupia kwenye dustbin, kisha akatoka akiwa hana hili wala lile. Alipotoka tu nje, alikutana na ule mvulana ambaye ni mpenzi wa Sia, akiwa amesimama ameigamia ukuta, huku akiwa anavuta sigara taratibu pale. Alipotaka kupita Eva, jamaa akamsemesha huku akiwa anatabasamu kwa madaha sana. "Habari yako mrembo?" Jamaa alimsalimia huku akiwa anamsogelea Eva. "Salama, ni wewe?" Eva aliuliza akiwa ana maana ya kwamba ndiye yule ambaye alimuona akiwa na Sia meza kuu. "Ndiyo, ni mimi, naweza kuongea na wewe kidogo?" Kijana aliomba sasa akiwa anamtazama Eva usoni. "Tunaweza kuongea hapa hapa, hakuna shida," alijibu Eva akiwa anajiamini sana. Jamaa alitazama kushoto, akatazama kulia, kisha akamsogelea Eva karibu na kupunguza sauti, kisha akazungumza. "Mrembo sana na unavutia sana machoni mwangu mrembo," alizungumza huku akitabasamu na kupiga hatua moja nyuma, kisha akavuta sigara yake. Kwanza Eva alimtazama huyo mvulana, akasikitika, alafu akacheka kwa dharau. "Na Sia?" Ilibidi Eva aulize. Jamaa kwanza alicheka, kisha akatupa kipisi cha sigara alichokuwa nacho mkononi. Baada ya kushuka chini, kile kipisi alikizima kwa kukikanyaga na mguu. Alitoa moshi hewani kwa kupitia mdomo wake, akamsogelea Eva ambaye alikuwa anamkazia macho usoni. "Wasichana mnazidiana urembo, na light kama ningewahi kukutana na wewe, sidhani kama leo hii ningekuwa meza kuu. Nahisi kabisa ningekuwa meza moja na wewe." Jamaa alizungumza kwa kujiamini, na muda huo akiwa ameshaanza kumshika mkono Eva kimahaba. Eva kwanza alikuwa amepigwa na butwaa, kwa sababu hakutegemea kusikia maneno kama hayo kutoka kwa mvulana kama huyo, mvulana ambaye alikuwa ni mpenzi wa Sia, na kila mmoja wao alijua hilo, kwa sababu tangu afike kwenye sherehe alionekana kuwa karibu naye sana na kupigana mabusu ya mdomo huku akinyonyana ndemi kabisa. Akili ya Eva sasa ilirudi baada ya kuwa kwenye bumbuwazi kwa muda mrefu. Alijitoa kwenye mikono ya huyo mvulana, kisha akarudi nyuma kama hatua mbili hivi, akamtazama huku akiwa amechukia sana. "Unataka nini kwangu?" Eva aliuliza akiwa amechukia kweli kweli. "Na kuhitaji wewe uwe mbadala wa Sia na uchukue kila kitu anachoringia rafiki yako." Yule kijana alizungumza akiwa na tabasamu, akijiamini sana, huku akiwa anamsogelea tena Eva. "Please kakaangu, tafadhali naomba tuheshimiane, na usithubutu kusogea tena hatua nyingine. Nitapiga kelele kwamba unataka kuniingilia kinguvu." Yule jamaa akawa kama kiziwi hivi, ndio kwanza alizidi kusogea, akamshika kiuno Eva na kumbananisha ukutani, huku akiendelea kusogeza mdomo wake kwenye shingo ya huyo mrembo. Eva akajikuta akipata msisimko wa aina yake, akajikuta amekuwa mpole, huku mapigo ya moyo wake yakiwa yanazidi kwenda kasi. Hali hiyo ya mabadiliko ya mwili wa Eva, jamaa aliweza kuihisi vema tu. Aliusikia moyo wa Eva ukidunda kwa spidi kubwa na kujua kabisa kwamba ameshamkamata huyo mtoto wa kike. Alimminya kwa nyuma kwenye kiuno, akampapasa ule mpapaso wa kuminyaminya, akashika pindo la nguo la ndani, akiendelea kumbana kwenye ukuta. Eva akashindwa kuongea wala kuzungumza chochote. Jamaa akaendelea pale na mambo yake kama ambavyo mnajua. Akamuuliza, "Niambie, upo tayari?" Eva aliulizwa swali, lakini akajikuta anashtuka na kurejewa na fahamu, huku akiendelea kumsukuma yule kijana amtoke kwenye mwili wake. Aliondoka na kurudi kwenye meza yao ili aweze kujumuika na wenzake.
akimwacha yule jamaa akimtazama huku akitabasamu. Yule kijana alipoona amemkosa mtoto mzuri, aliamua kurudi kwenye sherehe. Na ndipo alionekana Ana akitoka kwenye kona ya ukuta huku akihema kwa mshangao na akitabasamu kwa mbali. Yaani hii bahati ningeipata mimi, tayari ningekuwa nimeshaibeba kitambo sana, Ana alijisemea huku akiwa anaingia washroom. Baada ya muda Ana na yeye pia akarejea mezani na kuwakuta wenzake wakiendelea na vibe la sherehe, na pia ulikuwa ni muda wa kula keki na ilikuwa ni zamu ya Eva kwenda kula keki. Muda wote Eva anasogea mbele, jamaa alikuwa anamtazama kwa tabasamu la tamaa. Na Sia hakubahatika kabisa kumwona huyo mtu wake. Eva alikula keki na kuanza kusalimiana na watu wa meza kuu. Alikumbatiana na Sia huku wakipongezana. Kisha akaelekea sasa kusalimiana na huyo mvulana kwa kufanya kama alivyofanya kwa Sia. Hakikisha unapata mawasiliano yangu leo, na kama ikiwezekana naomba tupate muda na sehemu tulivu tuzungumze. Kijana alitumia sekunde chache ambazo alizokumbatiana na Eva kumweleza hayo maneno. Eva alichomoka mwilini mwa jamaa huku akiwa anamtazama kwa jicho kali. Alafu akazuga kutabasamu. Akarudi mezani kwao akipishana na Amy ambaye alikuwa ameitwa kwenda kula keki na yeye pia. Sherehe iliendelea na ilifika tamati. Watu walianza sasa kupiga zile story za kusalimiana hapa na pale, huku wanaofahamiana wakikusanyana sehemu moja na waweze kuchukua usafiri waweze kuondoka. Amy, G, Ana, Sia pamoja na Eva walionekana wamesimama sehemu wakizungumza na kusalimiana kwa sababu hawakupata muda wa kuongea tangu sherehe ianze. Walizungumza mengi huku Sia akiwashukuru rafiki zake kwa kuja kumpa kampani. Aliwatambulisha mpenzi wake huyu ambaye hata wao walikuwa wamemwona kwa mara ya kwanza. Anaitwa Salim, ni mfanyabiashara wa simu na vifaa vya elektroniki kutoka China kuja Tanzania, na ndiye shemeji yenu jamani. Sia alizungumza kisha akamalizia kwa kucheka. Wote walijikuta wanafurahi na kupeana mikono na Salimu, huku Eva akionekana kumkata jicho la chini chini Salimu na kuonekana kama anamchukia sana. Salimu huyu anaitwa Eva. Huyu hapa ni Ana, G na huyu ni Amy. Ni rafiki zangu wote na tunasoma darasa moja. Sia aliwatambulisha marafiki zake kwa Salimu. Nimefurahi kuwafahamu na nimependa upendo wenu, Salimu alijibu akiwa muda wote amemkazia macho Eva. Waliendelea kupiga story na Sia aliwaeleza ya kwamba baada ya hapo watakuwa pia na after party ambayo ameiandaa Salim kwa ajili yao. Yaani akimaanisha Sia yeye mwenyewe na marafiki zake hao wanne. Eva akawatazama wenzake na kuonekana kama hataki kwenda nao, lakini Sia alimsihi sana anatakiwa awepo na yeye. Mwisho Eva akaona tu akubaliane nao. Amy na wenzake waliingia kwenye gari, huku Sia na Salim wakiingia kwenye gari yao. Walihama kiwanja, na maanisha walienda kwenye hiyo after party. Lakini Eva alionekana kutokufurahia hiyo safari. Vile pia hakuwa na jinsi. Umesikia Eva? Kama anakupenda wewe mtege, kula pesa zake, anaonekana ana pesa. Na pia hizo pesa zinaonyesha kabisa zinamuasha sana. Alisikika Ana akizungumza huku akiwa anaendesha gari na kumtazama kwa jicho la kuibia Eva ambaye alikuwa amekaa kushoto kwake. Hapana Ana, mimi siwezi hiyo biashara kwa kweli, siwezi. Lakini mbona alivyokubananisha ukutani ulikuwa mpole. Nilikuona umelegeza mpaka jicho. Ana alizungumza akiwa anacheka na kumtazama Eva. Amy na G waliposikia hivyo walijikuta wakicheka sana huku wakiwa wenye mshangao. Hata Eva mwenyewe alijikuta akishangaa na kumtazama Ana huku akijiuliza kichwani alimuonaje wakati walikuwa wawili tu na Salim. Ila shogangu, wewe unatakiwa kusomea uandishi wa habari na sio sanaa, alisikika Amy akimsemesha Ana. Lakini pia ni moja ya kazi ya sanaa hiyo, alijibu Ana akiwa anacheka.
Kwa hiyo unaona raha mwenyewe, si ndio? Eva alimuuliza Ana akionekana amechukia kweli kweli. Ana pamoja na wenzake walimtazama Eva na waligundua amechukia kweli. Walitulia kwanza kwa kukaa kimya. Kama vipi nishusheni nirudi nyumbani, nyewe muendelee na safari yenu bwana. Alizungumza Eva akiwa anamaanisha kweli kweli. Na wewe kwa kususa. Hebu tulia hapo bwana, tunakutania tu. Ana alizungumza huku akiwa anaendelea kuendesha gari. Baada ya masaa mawili walionekana kufika kwenye hoteli moja iliyokuwa ufukweni na tulivu sana. Na wakina Ana walikuwa wanaifuata gari ya Salem ambayo ilikuwa mbele yao ikiwaongoza. Walipofika walishuka na kuingia hotelini. Moja kwa moja kwenye ukumbi mdogo ambao uliandaliwa kwa ajili ya hao watu 6. Walionekana wahudumu wengi wa kiume wakiwa na sare zao, huku wakiwa wanawapokea kwa tabasamu sana. Na Eva kila alipokuwa anawatazama hao wahudumu, alijikuta kama akiwa na wasiwasi na kumsogelea Ana sikioni. Kwa nini wahudumu wa hapa wote ni wanaume? Aliuliza Eva. Itakuwa ni utaratibu wa hii hoteli au unahisi nini? Ana na yeye akajikuta akimuuliza swali Eva pia. Najihisi sio sawa sana. Na moyo wangu pia una wasiwasi sana. Hebu tulia basi shoga, Tupo wote hapa, unadhani nani ataweza kutudhuru? Aliuliza Ana wakiwa wanakaa huku mhudumu mmoja akiwa anawasogelea na kuwauliza wanataka kinywaji gani. Waliagiza vinywaji, lakini wakati yule mhudumu anaoinamia kuwauliza, Eva aliweza kuona ndani ya zile sare kuna nguo tofauti. Na akajikuta wasiwasi wake unazidi na kujiuliza ni kwa nini wavae sare juu ya nguo nyingine. Alijikuta amekosa majibu. Eva kwa jinsi alivyokuwa anamwangalia yule mhudumu kwa wasiwasi, hata mhudumu mwenyewe aliweza kugundua hilo swala, lakini hakujali, aliondoka zake kuelekea kuleta vinywaji. Baada ya muda vinywaji vikaanza kushuka mezani na walikuwa wameandaliwa viti vya sofa na meza fulani fupi ya kiaina, ilikuwa ya vioo hivi. Na vinywaji vilikuwa vimetapakaa mezani, huku mziki laini ukiwa unaendelea kuwabembeleza. Wakati huo jikoni alionekana mpishi akipika kwa mbwembwe sana na vyakula vilikuwa vinanukia sana. Lakini kila mara alikuwa anamtazama Eva kwa makini sana. Na hiyo hali Eva aliweza kuiona pia. Alijikuta akizidisha wasiwasi kwa hao wahudumu wawili. Na pia awali aliweza kuwaona wakinong'onezana jambo juu yake na kumnyooshea kidole, lakini hakutaka kuwajali sana, akazuga. Hapa sio sehemu salama, Eva alimueleza Amy. Kwa nini? Amy naye alimuuliza Eva huku akiwa anatazama mazingira ya hapo ndani, kama pengine anaweza kuona dalili yoyote ya usalama mdogo. Amy alipozungusha macho yake hakuweza kugundua kitu chochote. Aliona mambo yote yapo sawa. Utulivu huu sio wa amani, ni wa hofu na hatari. Eva alizungumza huku uso wake ukionekana kabisa una wasiwasi. Na hata ule mpishi kule jikoni aliweza kumuona na kumkazia macho, maana alimuona jinsi alivyokuwa akizungumza na Amy. Eva sasa aliponyanyua macho na kukutanisha na ya mpishi akawahi kukwepesha macho na kuendelea kupika huku akijibaraguza kwa kutabasamu. Alipoona kama Eva amepatwa na mashaka juu yake, akamgeukia huku akiwa na tabasamu. Akanyanyua kipaja cha kuku, akamwonyesha Eva na kumuuliza kwa macho kwamba anakula. Eva alichokifanya alikataa kwa kichwa kwamba hatumii, na mpishi akatabasamu. Akanyanyua samaki mbichi na kumwonyesha tena Eva. Na Eva akakubali kishingo upande ili kusudi kukatisha mawasiliano yao yasiwe marefu, na akamzoea kiboya. Mpishi alivyoona hivyo akamtenga samaki pembeni na kuanza kuandaa viungo ili aweze kumtengeneza vizuri tayari kwa kuliwa. Muda wote Eva alikuwa anawatazama wenzake wanavyofurahi kwenye hilo eneo, lakini yeye hakuwa anakunywa kinywaji chochote. Alikuwa anatazama tu na hakuna hata mmoja aliyemshtukia kama hanywi, maana alikuwa akinyanyua glasi na kuiweka kinywani, lakini hanywi. Na baada ya muda akiona wamezubaa wenzake, anamimina kwenye glasi ya jirani yake na pia anaimwaga chini, na hakukuwa na ambaye aliweza kumshtukia.
Muda ulizidi kwenda na chakula kilikuwa kinakaribia kuiva. Lakini Eva hakuwa amelewa kabisa kama walivyokuwa wamelewa wenzake. Na pia walionekana wenzake wamelewa kupita kiasi. Sasa cha kushangaza, wenzake wote walikuwa wamelewa na wameanza kuongea mambo ya ajabu ajabu. Vile vile walionekana wahudumu wakitabasamu. Na ndipo Eva na yeye akajifanya kulewa ili kuona kuna nini kinataka kuendelea. Wale wahudumu walileta chakula na kuwataka wale washibe ili wapate kwenda kulala, maana muda ulikuwa umekwenda sana. Eva alikitazama chakula na kujifanya anataka kwenda uwani baada ya kutakiwa kula chakula. Alisimama na mhudumu mmoja akataka kwenda kumsindikiza, lakini Eva alikataa. Hapana, usijali, najiweza. Eva alijibu akiwa ananyanyuka na kujifanya anapepesuka kidogo. Na kwa kuwa alikuwa anasoma sanaa, basi swala la kuigiza kwake lilikuwa rahisi sana. Lakini sasa aliposimama, alionekana Sia na yeye anasimama akiwa anapepesuka. Na pia alionekana amelewa sana Sia. Acha basi nimsindikize mimi rafiki yangu, Sia alizungumza akiwa anamfuata Eva. Waliongozana Eva na Sia kwenda washroom. Na walipofika washroom, Eva akaingia na kujifungia kwa ndani, huku akijifanya anatapika na muda wote masikio yalikuwa kwa nje. Aliweza kusikia kama kuna mtu mwingine anatembea kuja usawa wa mlango wa choo na kusimama. Na alijua kabisa huyo ni mtu mwingine. Na kwa jinsi hatua zake zilivyokuwa nzito, alijua kabisa ni mwanaume. Aliongeza maigizo ya kutapika kisha akatulia kuchungulia kwenye tundu dogo lililokuwa mlangoni. Aliweza kugundua ni mhudumu mmoja alikuwa akiongea na Sia. Lakini cha ajabu kabisa, msikilizaji, Sia hakuwa amelewa. Kumbe na yeye alikuwa anawaigizia wenzake, lakini yeye na hao watu lao lilikuwa ni moja. Akitoka tu huyu, naomba mmalize. Na mmeshaandaa kila kitu. Hatuna muda wa kupoteza hapa. Aliongea Sia kwa sauti ya chini na kunong'ona sana. Mimi na wasiwasi na huyu ambaye ameingia chooni. Anaonekana bado dawa haijamkolea. Na anavyotapika anaweza akaipunguza nguvu. Yule mhudumu na yeye aliongea kwa kunong'ona na kumfanya Eva aweze kuwasikia kwa makini sana. Alizidi kupata na wasiwasi mkubwa mno. Kumbe Sia yupo nao hawa watu, na huu ulikuwa ni mtego jamani. Eva aliweza kugundua huo ukweli, lakini alikuwa ameshachelewa. Wanataka kutufanya nini hawa mbwa jamani? Eva aliendelea kujiuliza huku akizisikia hatua zikiondoka na kujua kabisa huyo mhudumu ameshaondoka. Alitulia kidogo na kulifungua bomba, kujifanya kama ananawa. Na ndipo aliposikia mlango unagongwa kwa nguvu na Sia. Wewe mjinga wewe, unatapika kamba humo ndani? Hebu toka bwana, tuondoke tukalale usiku sasa. Sia aliongea kilevi huku akigonga mlango. Natoka bwana, na wewe acha kelele. Eva na yeye akaigiza sauti ya kilevi pia. Hapo unaambiwa msikilizaji, waigizaji walikutana. Ilikuwa ni mwendo wa kuigiziana tu, na kila mmoja alikuwa akimuigizia mwenzake bila mmoja kujua. Lakini mmoja alikuwa ameshajua kama mwenzake anamuigizia ili amuingize kwenye mtego. Basi haraka Eva akatazama kila upande na kuona kama kuna chuma cha kufungulia bomba, yaani ilikuwa ni koki ya chuma. Aliitazama na kuishika. Alipojaribu kuichomoa kwa juu akafanikiwa. Alipochomoa koki, aliweka kwenye nguo ya ndani na kuhakikisha imekaa vizuri. Kisha akajitengeneza na kufungua mlango. Ile anatoka tu, Sia alionekana kumshika mkono huku akikokotana kwenda walikokuwa wamekaa awali. Lakini jinsi Sia alivyokuwa amemshika Eva, alionekana kabisa amekaza mkono kuashiria hakuna usalama hapo tena. Hiyo hali Eva aliweza kuihisi, lakini alikuwa mpole kwa sababu alishajua nini kinataka kutokea. Walipoacha wenzao, Eva alishtuka, lakini akajikaza tu. Hii ni baada ya kuwakuta wahudumu wote wamebadilisha sare zao na kuvaa nguo nyingine. Na hizo nguo ndo zile ambazo katika kuzungumza na yule mhudumu Eva aliiona awali
kwa yule mhudumu wa kwanza ambaye alikwenda kuwauliza wanakunywa vinywaji gani. Eva alitulia baada ya kuona wenzake wote wamelala chini hawajielewi na Salimu hayupo. Mikoba pamoja na vitu vyao kama simu vilikuwa vimeshaondolewa na haikujulikana vimepelekwa wapi. Hapo kichwani Eva akawa anajua kabisa wapo kwenye matatizo makubwa na hawajui watatokaje na wenzake. Wakati Eva anajifanya kupepesuka akiwa mbele na Sia akiwa nyuma yake akimtazama na akiwa amesimama sawa hata hajalewa, Sia akatoa ishara ya kwamba wamzimishe Eva, maana dawa bado ilikuwa haijafanya kazi vizuri. Ndipo jamaa mmoja ambaye alikuwa mpishi alikwenda nyuma akamgusa kidogo kwenye kisogo na Eva akaanguka chini. Asubuhi ilifika tena na alionekana kuamka akiwa ni mwenye nguvu alikuwa ni Eva tu. Wenzake wote walionekana wakiwa wanafahamu, lakini bado hawakuwa na nguvu na hata macho yao yalikuwa mazito sana. Walikuwa wamewekwa kwenye chumba kimoja kilichokuwa kimefungwa kwa nje. Na Eva alipozinduka alijikuta akisimama na kuanza kuwatazama wenzake ambao walikuwa bado wapo kwenye uchovu na ulevi pia. Aliwatazama kwa umakini na kugundua walikuwa wamekunywa kiasi kikubwa cha kilevi kilichokuwa kinawatafuna taratibu. Na ndio maana walikuwa wamerudiwa na fahamu, lakini hawawezi kufanya chochote. Alichokifanya Eva ni kuangalia kama anaweza akapata chochote kitu. Na ndipo alipoona friji ndogo kwenye kona na kuwahi kufungua. Akakuta kuna chupa ya maji. Aliichukua ile chupa na kwenda kuwanywesha wenzake mafunda kadhaa na wenyewe walikunywa. Baada ya muda walionekana kutapika matapishi meusi. Kidogo hiyo hali iliwafanya wenzake waweze angalau kupata nguvu za kuweza hata kutambuana na kufumbua macho. Yale maji yalikwenda kupunguza ukali wa madawa ama kilevi ambacho walikunywa. Na ndipo Eva akawaongezea kunywa maji na kila mmoja akamtolea chupa yake apate kunywa ili angalau wapate nguvu. Eva hakulewa kama wenzake kwa sababu hakunywa kinywaji chochote. Hata wale jamaa walipomzimisha walikuwa wanajua kwamba alikunywa. Na waliamini endapo akizinduka atakuwa kama wenzake kwa sababu imani yao waliamini kama amekunywa. Na walijua kwamba inamchukua taratibu sana kumkolea. Waliamini hivyo kwa sababu eti alitapika, lakini kumbe ilikuwa ni uongo tu. Eva alitazama kila upande, alikosa kifaa chochote na aliposhika mlango aligundua kwamba mlango umefungwa kwa nje. Alifikiria na kutazama mbele yake, aliona sasa kuna dirisha la kioo. Na hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya yeye na wenzake kutoroka. Alitafuta kitu cha kuvunja lakini alishindwa kupata. Kwa sababu chumba kizima kilikuwa hakina kifaa kizito ambacho angeweza kuvunja kioo. Wenzake walionekana sasa kuweza kupata angalau nguvu za kusimama, japokuwa kwa shida. Lakini walisimama na kuweza kuongea hata kwa shida. Nini kinaendelea? Aliuliza Ana huku akiwa anasimama kwa kushikilia kitanda na kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Kunyweni maji mpate nguvu tuondoke hapa. Sia ametuuza kwa hawa watu, wanataka kutufanya kitu kibaya. Eva alizungumza akiwa anaingiza mkono wake kwenye nguo yake ya ndani. Alitoa kile kikoki ambacho alikichukua kule washroom kama silaha. Alikitoa. Ana pamoja na wenzake walikuwa wanamshangaa huko kila muda wakiwa wanakunywa maji. Na walikuwa wakijihisi kichefuchefu kwa sababu maji yalikuwa yanakwenda kuchanganyikana na kile kilevi walichokunywa jana yake usiku. Haraka Eva akachukua kitambaa akaiweka ile koki nzito kidogo, akaiviringisha kisha akasogea dirishani. Akakipiga kioo na kweli kioo kikaitikia na kuanza kuweka nyufa. Huku nyuma wenzake walionekana kuanza kutapika tena. Na hapo sasa nguvu zilianza kuwarudia na hata fahamu zilizidi kuwarudia pia. Kila mmoja aliona jinsi Eva anavyohangaika ili watoke wakiwa salama. Na alipopiga mara kadhaa kioo kilipasuka na kuweka tobo ambalo wasingeweza kupita. Mtoto wa kike akachukua shuka na kujiviringisha kwenye viganja vyake vya mikono na kwenda kushika kwenye kioo kwa nguvu zake zote.
Alianza kuvuta mpaka vioo vikaachia na kupasuka kabisa. Ilihitaji moyo wa kujitolea zaidi, maana vioo viliweza kukata mashuka mpaka kumkata na kidole chake, na kidole kilianza kutoa damu. Sasa ndipo na kina Ana na wao wakachukua shuka na kumsaidia. Licha ya kwamba walikuwa hawana nguvu kisawasawa, lakini walifanikiwa kung'oa vioo vyote dirishani na kupata njia. Haya, anzeni kutoka. Anza wewe, maana bado unaonekana hauna nguvu, faster. Alizungumza Eva akiwa anamchukua ambaye alikuwa bado hajakaa sawa. Wakati huo walianza kusikia kama watu wanakuja kwenye hiko chumba, na walikuwa wanazungumza kwa kubishana kama watu ambao walikuwa wanapatana bei, lakini kila mmoja alikuwa anavutia upande wake. Kwa hiyo bei haiwezekani mzee. Labda nikupe mmoja utoe viungo vitakavyo. Hao wengine 3 nitawasafirisha kwenda nchi za nje kwa ajili ya biashara zingine huko wataenda kufanya. Ilisikika sauti ya Salimu akizungumza na mtu mmoja pale mlangoni. Salimu alijiachia kuzungumza hayo maneno kwa sababu alijua kabisa hao watu waliowafungia kwenye hicho chumba watakuwa hapo hoi na hawezi kusikia chochote. Haraka Amy, fanya haraka. Alizungumza Eva akiwa anamsaidia Amy kupita dirishani, na chumbani akiwa amesalia Eva pamoja na Ana. Baada ya Amy kutoka na kuungana na wenzie, nje walionekana kukimbia huko wakikokotana kwenda kwenye mti mkubwa kujificha. Haraka Ana naye akadandia dirisha kisha akaanza kutoka na kushuka chini. Ilipofika zamu ya Eva ndipo mlango nao ulipofunguliwa. Na Salimu aliingia na mwindi mmoja hivi sambamba na ule mpishi na mhudumu ambaye alikuwa akiwahudumia vinywaji. Walipomwona tu Eva anataka kuruka dirishani, walimwahi na kumrukia. Walimdaka na kumrudisha ndani, huku Eva akipiga kelele na kuwaambia wenzake wakimbie wakatoe taarifa polisi. Kimbieni jamani, wameshanikamata, nendeni mkatoe taarifa polisi. Alipiga kelele Eva, lakini ule mpishi aliwahi kumziba mdomo asizidi kupiga makelele. Haraka waambie walinzi wawazuie hao washenzi, wameshatoka nje huko. Salimu alifoka akimtazama ule mhudumu. Mhudumu alitoka huko akiwa anahangaika kupiga simu kwa walinzi, na simu zenyewe zikawa hazitoki. Zilikuwa hazitoki kwa wakati. Huko Salimu akawa anatazama chupa za maji zilizokuwa zimetapakaa kwenye kile chumba. Akagundua ya kwamba wakina Ana walikunywa maji ili kupunguza nguvu ya kilevi ambacho walipewa. Nani anayetakiwa kusafisha humu ndani na kutoa chupa za maji? Salimu aliuliza kwa hasira akiwa anamtazama mpishi ambaye alikuwa amemshikilia Eva kwa nguvu na kumziba mdomo. Ni Frank bosi. Jamaa alijibu kwa akiwa ni mwenye wasiwasi na akiwa amemkamata kisawasa wa Eva. Wakati huo lilisikika geti likifunguliwa kwa nguvu na kubamizwa kuashiria kwamba wakina Ana walifanikiwa kutoka na kukimbia kabla walinzi hawajapewa taarifa. Salimu ile ilizidi kumchanganya zaidi, lakini alimgeukia Eva na kumtazama kwa hasira sana. Eva wakati huo alikuwa anahangaika kuchomoka mikononi mwa mpishi, lakini alishindwa kabisa. Haraka Salimu akatoa kifaa kidogo mfukoni mwake. Alienda kumwekea Eva kinywani kwa hasira akiwa amechukia sana. Akamziba pua. Wakati Eva anahangaika kuvuta pumzi, akajikuta anavuta hewa kwa kutumia mdomo. Na Salimu alikibonyeza na kutoa hewa ambayo iliingia mwilini mwa Eva. Ilienda moja kwa moja kwenye njia ya hewa na kuingia kwenye mapafu ya Eva. Mpishi alimwachia Eva ambaye alionekana kuhangaika kupumua, huku akiwa ameyatoa macho yake kumtazama Salimu ambaye alikuwa akimtazama huku anatabasamu. Eva alihangaika sana huku akipepesuka, maana alihisi amekabwa na hawezi kupumua vizuri. Na tayari alikuwa ameshavuta hewa yenye sumu iliyokuwa imeshaanza kutafuna mapafu yake na kuyaozesha taratibu. Nendeni nje. Salimu alitoa amri. Yule muhindi pamoja na mpishi walitoka na kumwacha akiwa yeye na Eva. Nilikuhitaji kwa hiari yako, ulikataa. Sasa nakufanya kile ninachokitaka na hauna uwezo wa kunifanya chochote.
alizungumza Salimu akiwa anavua shati lake na kulitupia pembeni. Eva hakuwa na uwezo wa kumzuia Salimu kwa sababu ile sumu ilishaanza kumtafuna na kumnyong'onyeza mwili wake. Alijikuta akiangukia kitandani chali huku akiwa anamtazama Salimu aliyekuwa anaendelea kumuinamia, akiendelea kuvua nguo zake na akiwa anatabasamu sana. Akiwa hajitambui huku akiwa ameishiwa nguvu, Eva alianza kuhisi anavuliwa nguo zote na baada ya muda alianza kufanyiwa tendo la unyanyasaji. Salimu alifanya yake mpaka aliporidhika. Alimwacha Eva akiwa hana nguo. Aliwaita watu wa nje wakaja kumbeba. Walimchukua Eva na kumpeleka kwenye gari tayari kwa kuondoka. Hawakujali jinsi alivyokuwa hana nguo. Walimbeba na kwenda kumuingiza kwenye gari. Haraka waliondoka kwenye ile hoteli ambayo ilikuwa haijulikani ni ya nani. Tukirudi upande wa nje kwa kina Ana, walipofika getini walikutana na mlinzi akiwa amesimama, akiwataka kwanza wasimame ili azungumze nao. Lakini Ana ambaye alionekana kupata nguvu japokuwa sio sana, alichukua jiwe na kumtandika nalo usoni. Mlinzi alikwenda mpaka chini akiendelea kutokwa na damu. Bila ya kuchelewa, wenzake walionekana na wao kuchukua majiwe na kuanza kumponda nayo kichwani. Walivuta geti kwa nguvu na kutoka kwa kulibamiza. Walipotoka nje, walianza kuhaa kutafuta usafiri. Uzuri walipotoka na kutembea kidogo, walikutana na barabara ya lami na bajaji nyingi zilikuwa zinapita. Lakini upande wa ndani getini alionekana yule mhudumu ambaye alikuwa anawahudumia vinywaji akija mbio mbio, akiongozana na wenzake sambamba na baadhi ya walinzi. Walipofika getini, waliwaona wakina Ana wakipanda bajaji, Amy akiwaonyeshia kidole cha kati kuashiria kwamba anawatukana na akimaanisha kwamba hawawezi kuwakamata tena. Yule mhudumu alionekana kusikitika sana baada ya kuwakosa wakina Ana, na alijua itakuwa msala mkubwa sana kwa bosi wao. Na endapo watafanikiwa kufika polisi kutoa taarifa itakuwa hatari zaidi. Kweli breki ya kwanza ya kina Ana ilikuwa kituo cha polisi, tena wakiwa hawatamaniki. Na hata polisi wenyewe walikuwa wanawashangaa sana. Waliweza kutoa taarifa na kuwaeleza ni wapi walipomwacha mwenzao ambaye kiuhakika alikuwa kwenye matatizo makubwa sana. Wakina Ana walielezea jinsi walivyoweza kuokoka kwa msaada wa Eva, na kwa bahati mbaya yeye alishindwa kutoroka maana jamaa walikuwa wameshafika na kumzuia. Haraka polisi walitoa taarifa kwa wazazi wa hao wasichana na walitoa taarifa kwa wazazi wa Eva na wao wakaitwa kituoni. Wakati wa polisi wakiongozana na kina Ana walikuwa wapo njiani wanakwenda kwenye eneo la tukio. Huku kituo cha polisi, wazazi wa Eva walipoulizwa walisema kweli binti yao alitoka na wenzake. Waliaga kwamba wanakwenda kwenye sherehe ya rafiki yao, na walipofanya utafiti kwa kuhusisha maelezo ya kina Ana, ni kweli walikwenda kwenye sherehe ya rafiki yao aliyefahamika kwa jina la Sia. Polisi kwanza walianza msako wa kumpata huyo Sia ambaye yeye hakuwepo kwenye hao wasichana ambao walikuwa wamebahatika kutoroka. Sasa polisi wakawa wanawaza kwamba Sia aliwahi kutoroka ama ilikuwaje. Maelezo ya kina Ana wao walisema kwamba walipozinduka walikuwa wapo wanne, hata Sia hakuwepo kwenye hicho chumba. Hayo maelezo yaliwafanya sasa polisi kuanza kumshuku Sia. Kwa nini hakuwepo na yeye ndiye ambaye alikuwa mwenye sherehe? Basi moja kwa moja walianza kumfuatilia. Waliweza kupata picha ya huyo msichana, na walipoanza sasa kuhusisha baadhi ya matukio ya wasichana wengine ambao waliwahi kupotea, alionekana Sia kuhusika kwa asilimia nyingi, japo hakuhusika moja kwa moja. Wasichana wengine walikuwa wanapigiwa simu na yeye kwa namba nyingi tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikigunduliwa zilikuwa zinatumika kwenye simu alikuwa anatumia Sia. Walipokwenda anapoishi Sia hawakuweza kumkuta, na waliambiwa aliondoka alfajiri ya hiyo siku. Baada ya kurudi usiku sana na hakukaa sana, aliondoka asubuhi na mapema, tena akiwa na mabegi, na haikufahamika amekwenda wapi. Polisi walianza kutuma taarifa na picha za Sia kila sehemu, mpaka kwenye viwanja vya ndege vyote nchini na nchi jirani pia. Baada ya masaa mawili Sia aliweza kukamatwa uwanja wa ndege visiwani Zanzibar
na alirudishwa jijini Dar es Salaam ili aweze kutoa ushahidi na maelezo juu ya matukio ya upotevu wa wasichana wa chuo na wapi alipo Eva. Polisi walipofika eneo la tukio, walipomwacha Eva, walikuta hata mlinzi aliyepigwa mawe na kina Ana ameshaondolewa na walikuta damu tu ardhini. Polisi walianza kusearch nyumba nzima, lakini hawakukuta ushahidi wowote kwa sababu jamaa walisafisha kila kitu. Moja kwa moja Ana na wenzake walipelekwa kwenye chumba walichokuwa wamefungiwa, na kweli walikuta dirisha limevunjwa, na walipoingia ndani hawakuweza kukuta chochote. Kila kitu kilikuwa kimeondolewa, na hata yale mashuka na matapishi ya kina Ana yote yaliondolewa. Ana na wenzake walichoka na kujikuta wakilia baada ya kuona rafiki yao hayupo na watu waliokuwa wamewateka na wao pia hawapo. Sia ameshapatikana na pia anarudishwa huko. Kwa hiyo nina imani atatusaidia sana. Inspekta Ima alizungumza huko akiwa anatoka kwenye hiyo hoteli. Mkuu, inasemekana watuhumiwa waliondoka na Eva na walitumia msafara wa gari 3 zenye usajili wa hizi namba. Alisikika askari mmoja akizungumza huku akiwa anamonyesha Ima namba za gari. Inspekta Ima alitazama kwa makini zile namba za usajili wa yale magari ambao waliyatumia kina Salimu. Akamrudishia huyo askari. Naomba myafuatilie mpaka tujue mwisho wake. Na naomba mfuatilie mmiliki wa hii hoteli, mnipatie majibu kabla jua halijazama. Inspekta Ima alizungumza huku akiwa anaingia kwenye gari yake na kina Ana nao wakiwa wanakwenda kuliangalia gari lao pia. Ana kweli alibahatika kukota funguo ya gari lake na waliondoka nalo kurudi nalo kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Alionekana Eva akiwa anazidi kudhoofika huku akiwa anahamishwa kutoka kwenye gari na kuingizwa kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa nje ya mji mafichoni kabisa. Aliwekwa kwenye kitanda cha matairi na kuingizwa kwenye chumba cha upasuaji. Kisha wakaanza kuandaa vifaa, na muda wote huo Eva alikuwa anaona vizuri, lakini nguvu za kuzungumza na kunyanyua mwili wake alishindwa kwa sababu sumu ilikuwa imeshamharibu mapafu yake yote. Pumzi yake ilianza kuwa ngumu, kisha midomo yake ikatapaka rangi tofauti. Sumu ilikuwa ikifanya kazi yake kimya kimya, kiasi cha kumfanya mtu ashindwe kupumua vizuri. Walimgeuza na kumfanya kama ambavyo walikuwa wakiwafanya wasichana wengine. Eva alikuwa anafanywa unyama wa hali ya juu, huku Salimu akiwa anamtazama anatabasamu. Na Eva alikuwa anayasikilizia maumivu yote alikuwa anayapitia, na taratibu akiwa analia kimoyomoyo kwa sababu mambo yalikuwa ni mazito kwake. Salimu, popote utakapokwenda, roho yangu itakufuata. Ilisikika sauti ya Eva kwa mbali akiongea na kuwafanya watu wote kwanza watulie kumtazama, kwa sababu haikuwa kawaida kwa mtu wanamfanyia kitu kama kile alafu akaweza kuongea. Licha ya wengine ambao walikuwa wakiendelea kufanya kile kitendo na walikuwa na fahamu zao, lakini walikuwa hawawezi kuzungumza hata herufi moja. Lakini kwa Eva, yeye aliweza kuzungumza sentensi ambayo ilieleweka na kumalizika kabisa. Salimu wakati wote alikuwa akimtazama Eva kwa hasira sana. Alipiga hatua chache kumsogelea Eva na ulisikika mlio tu. Ikapelekea Eva kupoteza maisha pale pale, tena huku akiwa anamtazama kwa tabasamu. Madaktari walikuwa wakifanya kile kitendo walijikuta wameganda na kumshangaa Salimu, lakini alipowatazama na wao wakashtuka na kuendelea na kazi. Waliendelea kumfanyia kile kitendo Eva mpaka pale walipomaliza. Wakaanza kukusanya walivyokuwa wanavitaka na kumkabidhi Muhindi ambaye alikuwa akimkabidhi begi la pesa za kutosha bwana Salim. Wakati wanamaliza kufanya biashara, mara aliingia ule mpishi akiwa ameshika simu kama mtu ambaye ameona habari ya kutisha. Akaenda kumnong'oneza Salimu. Polisi wamemkamata Sia na wapo naye kituoni. Mpishi alizungumza na kumfanya Salimu ashtuke pia. Muda wote alikuwa nchini anafanya nini? Aliuliza Salimu kwa hasira sana. Muhindi aliweza kusikia na kushtuka huku akiwa anatetemeka pia.
hiyo kesi hainihusu, naweza kuondoka sasa? Alihoji Muhindi. Hauwezi ukaondoka ukaniacha kwenye matatizo, lazima tuondoke wote. Alizungumza Salimu akiwa anawakusanya vijana wake ili kusudi kuondoa ushahidi na watoroke pale. Muda tulionao hatuwezi kufanya chochote. Muda uliobakia ni wa sisi kuondoka tu hapa. Mpishi alizungumza akiwa anamtazama Salimu usoni. Sawa, tujiandae na tuondoke wote. Salimu alitoa amri na kila mmoja alionekana kujiandaa kusudi waondoke. Upande wa polisi ni kweli Sia alitoa ushirikiano na alikubali kuhusika na matukio yote ambayo alihusishwa nayo na aliwaeleza ni wapi walipokwenda kumficha Eva. Baada ya muda polisi walikuwa njiani na walikuwa wameshapata kujua mmiliki wa ile hoteli. Walipoenda kufungiwa kina Ana, ilikuwa ni hoteli ya Mr. Gulish ambaye ndiye yule Muhindi alikuwa anafanya biashara na Salimu. Kumbe aliweka ile hoteli kama boshen ya kufanyia uchafu wao. Na muda mwingi ilikuwa inatumika na Salim kama akipata wasichana na kwenda kuwalaghai na kuwateka. Polisi waliwahi eneo la tukio na kwenda hadi kwenye hiyo nyumba wakiwa na Sia. Moja kwa moja walifika kwenye chumba cha upasuaji baada ya kukuta nyumba nzima ikiwa kimya na hakuna hata mtu mmoja ambaye walimkuta pale. Kila mmoja alijikuta akitokwa na machozi baada ya kukuta mwili wa Eva jinsi ambavyo umefanywa. Unaambiwa hadi inspekta alijikuta akidondosha chozi na kusikitika. Alimgeukia Sia na kumchapa na kitako cha bunduki kwa hasira. Sia alipoteza fahamu na kuanguka chini. Polisi walichukua ushahidi wa picha kisha wakautoa mwili wa Eva huku akiwa wenye huzuni. Walitoa taarifa kwamba Eva amepatikana lakini akiwa ameshafariki. Na watuhumiwa wamekimbia lakini wamemkamata mtuhumiwa namba 1. Sia akawekwa mahabusu huku utaratibu wa kumtafuta Salim na Mr. Gulish ukiendelea ili waweze kukabiliana na kesi ya mauaji na usafirishaji haramu wa binadamu. Msako ulikuwa ni mkubwa sana na vizuizi vilikuwa vimewekwa kila kona ya nchi. Na wahusika walikuwa bado hawajakimbia kwa sababu ya hali ya usalama ambayo ilikuwepo nchini. Mambo yalikuwa ni magumu sana na baada ya uchunguzi mwili wa Eva ulikabidhiwa kwa familia yake kwa ajili ya kufanywa mazishi. Familia nzima ilikuwa na huzuni kwa kuondokewa na mtoto wao, tena akiwa ameuawa kinyama. Waliweza kumzika Eva na mazishi yake yalihudhuriwa na wanafunzi sambamba na viongozi mbalimbali wakubwa pamoja na maafisa wa polisi. Eva aliweza kuzikwa kwa heshima zote kwa sababu alifanya kazi kubwa ya kuokoa wenzake wasiweze kukumbwa na matatizo ambayo yalikuja kumkumba yeye. Ana, G pamoja na Amy walikuwa wakilia sana. Kila walipokuwa wanakumbuka jinsi Eva alipokuwa anawaeleza hali ya hatari aliyokuwa anaiona baada tu ya kumuona Salimu. Na pia aliweza kueleza kwamba usalama wao ulikuwa ni mdogo pindi walipokuwa kwenye ile hoteli, lakini hawakutaka kumsikia. Na laiti wangemsikiliza na kumuelewa basi wangeweza kutoa taarifa polisi mapema na kuweza kuokoka na wahusika wangekamatwa bila ya kuleta madhara makubwa kwa Eva. Walishindwa kuzuia hatari mpaka ilipowafika na watu wote waliondoka baada ya mazishi. Lakini Ana, G pamoja na Amy walionekana kubaki wakilia kwenye kaburi la Eva ambaye aliuawa kinyama. Iliwabidi wazazi wake na Eva kurudi kuwachukua na kuondoka nao. Japokuwa na wao walikuwa na huzuni ya kumpoteza mtoto wao kipenzi na ndiye alikuwa mtoto wao wa mwisho wa kike kati ya watoto wao 4. Mwezi mmoja ulikatika na mwishowe Salimu aliweza kujisalimisha, na hii ni mara baada ya kujificha kwa muda mrefu sana. Alianza kuwa kama kichaa hivi kutokana na tukio ambalo lilimtokea wakati alipokuwa akimtendea unyama Eva. Alikuwa kila mara Eva anamtokea na kumkumbusha maneno ambayo aliyazungumza siku ambayo anakata roho. Na ndio siku ambayo Salimu alimmalizia kwa kumchoma na kisu cha shingo. Salimu alijisalimisha polisi na kuweza kumtaja hadi Mr. Gulish alipo. Na yeye pia alikamatwa na kukutwa na hatia ya kuendesha makasino ya usiku na kusafirisha watoto wa kike kwa ajili ya kwenda kuwafanyia vitendo vya kinyama pia. Sia, Salimu pamoja na Gulish waliweza kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa kutokana na makosa yao ya mauaji na usafirishaji wa binadamu.
Baada ya hukumu kutoka, Amy, Ann na G walikwenda kwenye kaburi la Eva na kumpatia taarifa ya hukumu hiyo rafiki yao kipenzi ambaye alitangulia mbele ya haki kwa ajili ya kuyaokoa maisha yao. Walikaa kwa muda sana sehemu hiyo, na ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Eva. Walienda na keki kubwa ambayo iliandikwa jina la Eva. Walikuwa na vinywaji laini, sio pombe, kwa sababu tangu kifo cha rafiki yao waliapa kutokunywa pombe kwenye maisha yao yote, na waliiweka hiyo nadhiri wote watatu mpaka pale watakapokutana tena na Eva mbinguni, na ndipo watafurahi pamoja. Walifanya sherehe kwenye kaburi la Eva, na walifanya hivyo kwa heshima na kumbukumbu kwa rafiki yao. Walipomaliza walikaa mpaka ilipofika jioni na kumwaga rafiki yao. Kisha waliondoka huku wakiwa na huzuni sana. Nipende kusema sina la ziada ndugu msikilizaji. Hii ndo tamati ya simulizi yetu nzuri, simulizi ya kaburi la Eva. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii si mwingine ni Amani Hussein Kigoi. Na mimi niliyekuletea simulizi hii kwa njia ya simulizi ni Beatrice Mshana. Ambaye bado haujasubscribe msikilizaji, usisite kufanya hivyo. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia na uendelee kupata burudani, na maanisha unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa kwamba tumeweka simulizi mpya kwenye channel yetu ya Dada B Simulizi. Sina mengi na sina la ziada msikilizaji. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa kigongo kingine. Tukutane wakati ujao na kwaheri.